Kwani anasimama wapi? Kama anakuja huyo. Wamefunga, wamemfungia. Hapa anafunga bana, sio anasimama. Nimesema vile vile tutaagiza
kuagiza chakula ingine magunia milioni 10 ndio tuweze kupunguza gharama ya unga. Na mimi pia nataka niwaambie ya kwamba hii safari niliwaambia mambo ya fuliza nitaangaliana nayo. Tumekubaliana na watu wa fuliza waondoe mahasla milioni 7 ambao walikuwa wametumikiwa. Tulianzisha hasla fan. Nimepunguza mpaka imefika 8% kwa sababu hatutaki wale wanataka kuumiza wananchi wetu.